ikishirikiana kwa ukaribu na shirika la kimarekani Water Step International inayowakilishwa na Humphrey Muchuma, balozi wa Afrika, wamezuru magereza matano ndani ya kaunti ya Taita Taveta, huku akikabidhi taasisi hizo vifaa na mashine za kusafisha maji na kutengeneza bidhaa za usafi, vifaa kama vile dawa za kuua viini kama njia mojawapo ya kukabiliana na ongezeko la magonjwa katika taasisi hizo na pia kupunguza maambukizi ya virusi vya COVID-19. Afisi ya mkewe gavana wa Taita Taveta Stella Samboja imeungana na washiriki tofauti katika kaunti hiyo kuleta maendeleo na afueni katika magereza ya kaunti hiyo. Akizungumza katika gereza la Voi, Wallace Mwaluma, mkurugenzi ambaye ni mkuu wa idara ya jinsia na huduma za kijamii, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya kaunti ya Taita Taveta na shirika la kimarekani la Water Step International ili kuhakikisha kuwa magereza yanakuwa maeneo safi kwa wafungwa, haswa wakati idadi yao inapata changamoto ya mikirupuko na magonjwa tofauti. Kwa sababu tumekuwa na changamoto saini karibu miaka miwili ya COVID-19 ulimwengu mzima, na pia kuna changamoto ya maji ambayo makaunti mingi zinajikakamua kuwa na maji, lakini si maji tu but maji safi. Sasa hizi vifaa ambazo zimeletwa ni za kipekee, haziko kwa kaunti yoyote na haziko kwa kampuni yoyote. Huwezi zipata kwa hardware, huwezi zipata madukani, ni kampuni ya kutoka Umarekani, Water Step International, na they are very unique. Na pia katika kifedha ziko gali, kama hii unit tu ya kutengeza 5 liters ni kama shilingi 50,000, na ile ingine kubwa ya hizi tangi kubwa kubwa ni 180,000. Sasa kwa hilo ufadhili wa leo, na ni mara kwanza tumepata ufadhili waziri wa zaidi milioni 3. Taita Taveta ikiwa kaunti ya kwanza pwani kunufaika na mradi huo kutoka shirika hilo la kimarekani ya Water Step International, huku magereza tano yakipokea mashini 2 za kusafisha maji na kutengeneza sabuni na viyeyuzi, jamii pia ikinufaika na mashini 5. Hii maji hapa mnaweza kunywa kama siku ngapi? 3. Hii kitu, hii M100 iko na gagwatu, gagwatu sini ya hapa za kufanya ni za kufunga. So unaweza ukiweka hapa, ikiingia kwa ndani unaweza tu tafuta tu unaiweka hivi hapa hivi, inashikwa, alafu unaweka hapa, you shake. Ukisha shake ya maji na chumvi unamwaka mpaka hapa. Afisa mkuu wa gereza la Voi, Kennedy Ondijo, aidha amehimiza mashirika zaidi kujitokeza na kuwasaidia katika mradi kama hizo za uwezeshaji wa taasisi za magereza. Na leo tuko hapa katika prison ya Voi ili tuweze kudonate bidhaa ama vyombo za water purification. Tumeweza kuleta katika hii prison na prison zingine 5 ambazo ziko mahali hapa, bleach makers, na pia tukadonate water tanks. So lengo letu kubwa ni kwamba tuweze kufanya kazi na county government na prisons ambazo ziko katika Taita Taveta ili tuweze kudumisha usafi na mazingira. I want to appreciate you, Mr. Humphrey Muchuma, for first deciding to come here. Si unajua hapa ni mbali sana kutoka Western. Akaamua akuje hapa kwa ndugu yetu Odinjo, aje ashirikiane na county government ili kuimprove the prisons. Hii inaenda kwa prisons zote. So our director is covered.